Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Labda umetia nia kwamba utakuwa ni katika wale ambao watakaochinja katika Eidul Adha, na ambayo leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2026 ndio siku ya kwanza ya mwezi wa Dhulhijja, ambayo insha Allahu taala siku ya Arafa itakuwa ni siku ya Jumanne tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2026, ambapo na siku ya Idi itakuwa ni siku ya tarehe 27 Jumatano mwezi wa 5 mwaka 2026, ambapo itakuwa ni siku ya kwanza ya kuchinja, kwa sababu inajulikana kwamba kuchinja ni siku ya Idi na siku 3 baada ya siku ya Idi. Kwa hiyo itakuwa siku ya kuchinja. Ikiwa siku ya kwanza kuchinja itakuwa ni siku ya Idi, ambayo itakuwa ni siku ya Jumatano, kisha unahisabu siku 3 baada ya hapo, ambapo itakuwa ni siku ya Alhamisi na Ijumaa na siku ya Jumamosi mpaka jua litakapozama, ndio itakuwa siku za kuchinja zimemalizika kulingana na sheria yetu ya Kiislamu. Bila shaka utataka kujua kwamba wanyama wanaofaa kuchinjwa ni wanyama sampuli gani. Tutakwambia kwa ufupi kwamba mnyama ambaye anaruhusika mtu kuchinja kwanza ni kondoo au mbuzi au ng'ombe au ngamia. Wanyama sampuli 4 kama hawa: mbuzi, kondoo, ng'ombe na ngamia. Hawa ndio ambao wamewekwa katika sheria kwamba ndio wanaofaa kuchinjwa katika siku ya kuchinja. Ikiwa ni kondoo, basi sheria inakuruhusu kuanzia miezi 6 kuendelea. Kondoo ambaye unaruhusiwa kumchinja ni kondoo ambaye amefikisha miezi 6 na kuendelea. Na kama ni mbuzi, ni mbuzi ambaye amekamilisha mwaka mmoja na kuendelea. Na kama ni ng'ombe, basi ni ng'ombe ambaye amekamilisha miaka 2 na kuendelea. Na kama ni ngamia, basi ni ngamia aliyekamilisha miaka 5 na kuendelea. Kwa namna hii itakuwa wewe umeweza kutekeleza udhiya. Na vile vile ikiwa watu wanataka kushirikiana katika kuchinja, basi mtu hawezi kushirikiana na mwenzake katika kumchinja kondoo wala mbuzi. Lakini ikiwa watu wanataka kuchinja kwa pamoja na kila moja akaweka pesa yake, basi wanaweza wakamnunua ng'ombe wa miaka 2 au zaidi ya miaka 2, wakashirikiana watu 7 ndo watakuwa wamechinja udhiya. Na vile vile wakitaka kushirikiana katika kumchinja ngamia, watakuwa vile vile watu 7 wanaruhusiwa kushirikiana kuweza kumnunua ngamia ambaye amekamilisha miaka 5 na kuendelea, wakaweza kumchinja. Lakini mbuzi mmoja ukimchinja au kondoo mmoja ukimchinja, basi mmoja ni kwa mtu mmoja. Kama unataka kuchinjia familia yako na labda mko watu 5 ama 4, basi ni kila moja, kama ni mbuzi au kondoo, basi itakuwa ni mbuzi kwa idadi ya vichwa vya wale ambao mmekusudia kuchinja. Lakini kama ni watu 7 katika familia, basi mnaruhusiwa kushirikiana kumnunua ng'ombe mmoja aliyekamilisha miaka 2 au zaidi, mkamchinja na mtakuwa kila mmoja amepata fungu lake la udhiya. Na vile vile mnaweza mkashirikiana kumnunua ngamia na mkamchinja, na hapo kila mmoja atakuwa amechinja udhiya wake imekubalika. Sasa jambo ambalo linatakiwa kufahamika ni kwamba, kwa ufupi, ni kwamba wanyama hawa wanaochinjwa ni wanyama ambao wanatakiwa wasiwe na aibu yoyote na kasoro yoyote ya ulemavu, ya ugonjwa na upofu, au kuwa na kasoro ya ugonjwa ama kitu kingine, na wasiwe wamekonda kwa hali ambayo nyama itaonekana ni nyama ambayo haitakuwa ni nyama ya kutosha ama ya kisawasawa. Kwa hiyo mnyama ambaye hana kasoro ya kiugonjwa, wala hajakonda, wala si mlemavu, wala hajakatwa viungo vyake fulani katika viungo vyake vya kawaida, hawa ndio watakao ni wenye kuruhusiwa kuwachinja. Hapa kuna swala moja muhimu sana. Mara nyingine mtu anatumiwa udhiya, yani anatumiwa pesa kwa niaba amfanyie mtu ambaye yuko mbali na yeye. Yani huyu anakuwa ni kama mtu aliyewakilishwa kufanya udhiya. Ikiwa wewe unafanyia udhiya kwa kuwakilishwa, ima umewakilishwa na mashirika ya Kiislamu ya kuchinja, mfano charity organizations, ama ni watu binafsi wamechanga pesa zao au wamekusanya pesa zao, wamekutumia ukiwa mbali na wao, basi hapo wewe utakuwa ni wakili wao, au yani mtu ambaye umewakilishwa kuwafanyia kwa niaba yao.
Mara nyingine huja siku nyingine Idi zikatofautiana, ama siku ya Idi ikatofautiana. Kwa mara hii alhamdulillah hakuna tofauti nafikiri sehemu nyingi, lakini ikiwa kutakuwa na tofauti katika siku ya Idi, basi mazingatio yatakayozingatiwa ni kwa yule aliyewakilishwa kuchinja, ndo atahisabu siku yake ya kuchinja ni gani. Kama yeye atakuwa siku yake sio Idi kwake, lakini wale walomtumia pesa kwao ni Idi, basi itabidi asubiri yeye Idi yake ya kwake, kwa sababu yeye ashapewa ile nafasi ya kufanya kwa niaba ya wenzake. Basi atafanya kulingana na hisabu ya kwake yeye, sio kwa hisabu ya waliomtumia pesa. Jambo lingine ambalo labda mtu ni muhimu kutaka kulijua, na ni muhimu alijue, ni kwamba je, nitakapokuwa nimechinja huyu mnyama wangu niliyemchinja nitamgawanya vipi? Sheria imekuruhusu ugawanye mafungu matatu. Awe kondoo, awe mbuzi, awe ng'ombe, awe ngamia. Unatakiwa mnyama uliyemchinja ugawanye mafungu matatu. Fungu la kwanza ni lako wewe nyumbani, na fungu la pili ni fungu la majirani ambao ni marafiki zako hata kama si maskini, na fungu la tatu ni fungu la watu ambao ni maskini hata kama ni wambali au wakaribu. Kwa hiyo fungu la kwanza ni la yule ambaye amechinja, anajibakishia moja katika tatu, na fungu la pili katika tatu atawapatia majirani zake, na fungu la tatu katika mafungu hayo matatu basi atawakumbuka na masakin hata kama ni wambali ama wakaribu. Kwa hiyo hii ndio namna ambayo tunatakiwa udhiya tuitekeleze. Nadhani hapa itakuwa tumefahamiana kiasi fulani katika masala haya ya udhiya kwa ufupi. Insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala atuwafikie kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.